mnajua hii kiwanda ya miwa imeanguka kwa miaka mingi, na hii ndio ilikuwa inasaidia watu wetu wa hapa Mumias na Kakamega kwa jumla na Western kwa jumla. Wakati hii kiwanda ilianguka imeleta mambo mengi, watoto wetu hawasomi, umaskini umekuwa mwingi. Na mimi nimekuwa mbele kuona ya kwamba hii kiwanda inafufuka. Juzi mwaka jana tulipata investor Bwana Guru ambaye ni yeye huyu wa Simba Cement. Alikuwa anataka kuleta hapa bilioni 3 kufufua hii kiwanda. Wengine wakatoka hapo wakapinga, wakapeleka mambo kwa Senate, akajiondoa. Akasema yeye hataki kufanya biashara ambayo siasa iko ndani. Wakafanya tenda mpya. Ule mtu wa Uganda, ndugu yake mdogo wa Rai, akapata hiyo tenda. Tenda hao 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 wameenda kotini kupinga ati hiyo tenda haikuwa vizuri. Na pia wakulima wengine ambao walinunuliwa kutoka kule Busia wakaenda kotini. Mimi kama governor wa Kakamega kupitia county government ya Kakamega, pia mimi nimeenda kotini pamoja na hao, tupambane na hao kule kotini. Mnasikia? Nimesema nataka hii kesi isikizwe mara moja ili hii factory, kwa sababu ule wa kuweka pesa tayari amefika. Na tuna wafanyakazi hapa Mumias ambao wanatumiwa vibaya. Muda anataka kuenda kotini atajalipwa mshahara. Na sasa wewe kama utaki hii factory ifunguke, hiyo mshahara yako utapata wapi? Tunangojea factory ifufuke ndio wewe uulize nini? Na wewe unataka uende kotini ati sijalipa mshahara. Na wewe hujalipa mshahara, ulikuwa unafanya hiyo kazi soko gani? Wewe unalala kwa nyumba ya factory hapa bure hii miaka 5, na unasema wewe umekaa hapo miaka 10 ati wewe hujalipa mshahara. Hii ni haki kweli? Na watu, wewe kama wewe mtu wa Mumias hapa, factory ilianguka miaka 3. Wewe unafanya nini kule kwa factory? Ni uende kwenye kufanya kazi huko. Unafanya nini kwa factory? Ni unabomalea ndo mahali ulitoka. Musimame na mimi, nataka tarehe ile hii kesi itakuja mwezi wa Machi, tutoke hapa na mabasi tuende kotini, koti ijue sisi watu wa Mumias hatutaki mchezo. Kini tunataka uamuzi utoke mara moja kule kotini ndio hii factory ifufuke, kwa sababu ule ambaye amewindi hiyo tender tayari alikuwa ameleta tractor, tayari alikuwa ameanza marekebisho ya hii factory, alikuwa analima nuclear, mlikuwa mwenyewe mnaona.